Matusi na anapewa pesa. Matusi na anagiftiwa. Matusi. Mimi niko na content. Hata TikTok ifungwe saa hii. Bado nitafungua forum ya kuchekesha watu. Sawa. Sasa don't worry about me. Don't worry. About me. Don't worry. Don't worry. Walisema hadi FB. Hata mimi mwenyewe siko hata kwa hiyo FB. Umewahi niona? Hata wakifunga mpaka FB. Siko huko. Siko hata wafunge kila kitu. We tupige story wachana na maneno ya kufunga, kufunga. We ni Mungu. Si Mungu Mungu anafunga na Mungu ndiye anafungua. Ayumi Eva. Eva nyaka black, mbona iume? Nani amekwambia mimi niliingia TikTok nikiwa mweusi? Nani alikwambia nimetengeneza nywele juu ya TikTok? I'm ever smart. With the TikTok, mimi hata TikTok hapa ni kama niko na kama ni mwezi, mama mwezi mbili. Unasikia? So mimi I'm ever smart. With the TikTok, without TikTok, utaniona tu nang'ara. Sijawahi kuchapa, ati because, ati ni chapi juu nimefunga TikTok. Hakuna siku. Hakuna siku. Hati kifungwa saa hii, bado nitakuwa too smart. Mi sio wale wanauu wake, wenye hata wakiwachwa na mabwana, aogi the whole year. Akipaka mafuta na parara tu. Mimi hata nikiwachwa leo. Kesho sasa ndio na glow. Na glow.